ni moja. Raundi hii hatuendi nyuma. Raundi hii hatusemewi, tunajisemea sisi wenyewe. Sisi tumefika. Hata president mwenyewe anajua sisi tumefika. Watu wa Rift Valley, sisi tumefika, tuko Sugoi. Tuko Sugoi. Na hatuwepei Ruto kura ndio apite. Hata kama anaanguka, tunaanguka na Ruto. Debe ya Ruto inapohesabiwa, iwe ya kupita ama kuanguka, sisi tuko moja.